Wakulima kutoka Fuma Gaskiya, ushirika mkubwa kutoka Nija ya Kusini, wamekuja na mbinu mpya ya kuweka mbolea kwa mimea. Wamefurahi sana kwa sababu ni bure na inapatikana kwa watu wote. Hiyo inawezekanaje? Jawabu ni mkojo wa binadamu ambao uko na nitrogen na zingine nyingi. Hii mbinu mpya ilitoka kwa wakulima wa Asia ambao hutumia mkojo wa ng'ombe kila mara kama mbolea. Wakulima wa Nija waliposikia habari hii walijiuliza, kama hatuna mkojo wa ng'ombe, kwa nini tusitumie mkojo wetu wenyewe? Kati ya wanachama 25,000 wa hili shirika, wengi hawana mifugo, waliamua kujaribu. Mwanzoni wengi wao waliogopa harufu na usafi, lakini baada ya miaka mitatu bila shida walifurahi sana kwa sababu mimea yao iliongezeka kwa asilimia 130. Kwa wengine mazao yao yaliongezeka mara mbili. Wanaendelea na kujaribu na kuendelea na mbinu hizi mpya. Wanajaribu kupata wakulima wengine wajaribu kwenye mashamba yao. Wanataka wakulima wengine waamue ni njia gani nzuri kwao, hutegemea hali ya udongo wao na njia zingine za mbolea. Hivi karibuni watasema mkojo una thamani. Kwa hivyo watu watanunua mkojo kutoka kwa wengine badala ya kuitupilia mbali.